Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Kumekucha, kipindi ambacho huwa kina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni uchambuzi wa magazeti na sehemu ya pili ni mahojiano na mgeni katika studio zetu za Mikocheni. Jina langu ni Agnes Almasi na tutaanza sasa na uchambuzi wa magazeti, yale yaliyopewa kipaumbele upande wa mbele na upande wa nyuma kwa kila gazeti siku ya leo ambapo limetufikia hapa mezani kwetu. Tukianza na gazeti la Nipashe, linasema kwamba FAO yatahadharisha Tanzania ulaji ovyo, eleza jinsi wengi walivyo hatarini kukumbwa na magonjwa yasiyoambukiza. Habari hii ipo ukurasa wa pili, lakini pia ukurasa wa pili kuna habari inasema Chadema yafunguka Lissu kurejea nchini. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema kwamba muda wa kujiandikisha uchaguzi mitaa waongezwa, mafuriko ya ua 5, mamia wakosa makazi. Habari hii ipo ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, vibali vya uagizaji mbolea nje kufutwa. Ukurasa wa 4, Jinsi Nyerere anasema ni kwamba ni shujaa aliyekamata bara Afrika. Hapa imeelezea namna gani ambavyo Mwalimu Jinsi Nyerere alikuwa ni shujaa katika bara letu la Afrika. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa 8, serikali yakataza kufukuza wanafunzi karibia mitihani. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe upande wa mbele. Tukienda katika gazeti la Tanzania, linasema kwamba DPP ya kusanya bilioni 3.6, nyumba 11 za taifishwa, ni waliokiri makosa ya uhujumu uchumi, wengine wapewa muda kulipa bilioni 36.9. Dr. Bashiru anasema wakataini viongozi wenye sifa za ovyo. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4, lakini pia ukurasa wa pili, TANESCO yaokoa shilingi bilioni 6.8 ujenzi wa gridi ya taifa Mpanda. Ukurasa wa 5 inasema kwamba serikali yaongeza siku 3 uandikishaji wa piga kura. Habari hii ipo ukurasa wa 5, na hapa kuna picha, habari picha ikionyesha watu wa Tanzania wakiwa wanaelekea kule katika kujiandikisha vituo mbalimbali, na picha hii hapa ni kituo cha Tandale, wakazi wa Tandale pale wamekusanyika katika kujiandikisha. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania. Tukienda katika gazeti la Tanzania Daima, linasema uandikishaji kura kufa au kupona. Habari hii ipo ukurasa wa 4. Hakujimwamba fai, hapa ikimonyesha picha ya mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikataa mkewe kuitwa first lady, alitaka aitwe mwalimu. Wengi wanasema hakuna wa kufanana naye, bado anaishi. Habari hii kwa kina lazima upate nakala yako ya gazeti la Tanzania Daima, ipo ukurasa wa 5. Ukurasa wa 3 inasema kwamba Waziri Lugola ang'aka, na huu ndio muonekano wa gazeti la Tanzania Daima. Habari Leo linasema kwamba mvua yaleta maafa. Habari hii ipo ukurasa wa 2, lakini wajadili utamu wa JK Nyerere. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. Uandikishaji uchaguzi serikali za mtaa wasogezwa mbele. Na hapa kuna habari picha ikionyesha hali ya daraja la Mandera katika kijiji cha Mandera ambapo ni Segera, Korogwe, Kilimanjaro. Picha hii ni siku ya jana hali ilivyokuwa. Habari ukurasa wa 3 napo inasema timu kuzibua wakandarasi wazembe yaanza kazi. Hapa kuna habari picha ikionyesha wananchi wa kijiji cha Nang'ombo wilayani Nyasa wakiwamo wanufaika wa TASAF wakimsikiliza Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Mkuchika wakati alipofanya ziara kijijini hapo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo. Kienda katika gazeti la Uhuru, linasema kwamba ni Uhuru ya kijani, JPM anavyotimiza ndoto za Nyerere. Habari hiyo ipo ukurasa wa 2. Ukurasa nao kuna daa iliyofanikiwa yazidi kung'ara kwa vituo vya afya utitiri, barabara za lami, wa machinga wa peta. Kuna kumbukizi ya Nyerere kwa wasanii. Habari hiyo ipo ukurasa wa 40. Balozi Saif aeleza ya Nyerere Karume kuhusu muungano. Habari hiyo ipo ukurasa wa 5.
Lakini ukurasa wa 26, UWT yamkumbuka Nyerere alivyoamini wanawake kudai uhuru. Lakini ukurasa wa 40, Lindi Kuchele Mwenge kuzimwa kwa kishindo leo. Spika asema bunge lina mengi ya kumwenzi Nyerere. Habari hii ipo ukurasa wa 40, na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru ya kijani upande wa mbele. Upande wa nyuma inasema kumbukizi ya Nyerere ya waibua wasanii, Mpoto wa mwenzi Nyerere kwa vitendo. Lindi Kuchele TOT yaingia na amsha. Ujumbe wa Kikwete kwa wasanii huu hapa. Na huu ndio muonekano wa Uhuru michezo upande wa nyuma. Tukienda sasa gazeti la Majira linasema Nyerere atangaza kuwa urithi wetu ni kutokana na mchango wake kwa taifa. Mtoa mada miaka 20 ya kumbukizi yake aonya vyama vya siasa nchini kuacha kubaguana. Lakini hapa ukurasa wa 4, askofu alia na mmomonyoko wa maadili. Ukurasa wa 4 pia kuna habari inasema mvua yakata mawasiliano barabara ya Dar Arusha. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira siku hii ya leo. Tukienda katika gazeti la Mwananchi, Nyerere alivyoishi miaka 20 baada ya kifo chake, hapa ikiwaonyesha marais wote waliofuata baada ya kifo cha Mwalimu Nyerere. Lakini pia habari ukurasa wa 3 inasema washtakiwa uhujumu uchumi waijaza serikali shilingi bilioni 40. Vyeti feki vyaondoka na shilingi milioni 22 za hazina SACCOS. Uandikishaji wasogezwa mbele mikoa 4 ya haha. Habari hii ipo ukurasa wa 2. Ukurasa wa 3 hapa kuna habari inasema washtakiwa uhujumu uchumi waijaza serikali shilingi bilioni 40. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Tukienda katika gazeti la The Guardian linasema kwamba Watanzania wameambiwa wabadili mifumo ya maisha kutokana na magonjwa mbalimbali yasiyo kuambukiza yakiendelea kuongezeka hapa nchini. Lakini pia serikali yaongeza mapato baada ya watalii 700 kuzuru hifadhi za taifa kutokea nchini Israeli. Kiongozi gani wa sasa anaweza kuyaenzi na kuyatekeleza yale mambo ya baba taifa aliyoyataka? Habari hii ipo kama ni swali, hili sio kama swali ila ni swali, lakini habari hii ipo ukurasa wa 2. Na huu ndio muonekano wa gazeti la The Guardian. Tukija katika gazeti la Citizen linasema kwamba bei ya mahindi yapanda. Nyerere leo ni siku sasa ya Nyerere ambayo ni maadhimisho ya miaka 20 tangu alivyotutoka. Inasema kwamba mwenge wa uhuru ni mbinu muhimu ya kupigania uhuru wa taifa. Habari hii ipo ukurasa wa 4. Na ndege mpya ya ATCL imefanikisha majaribio yake. Na huu ndio muonekano wa gazeti la The Citizen. Tukija katika gazeti la Daily News lina habari hapa inasema kwamba watu 5 wafa maji, watu 5 wafa huku 120 wakiachwa bila makazi. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. Lakini hapa habari kubwa ikionyesha kwamba leo ni maadhimisho ya miaka 20 tangu kifo cha baba taifa. Huko kuna mengi sana yaliyoandikwa katika gazeti la Daily News hata na magazeti pia mengine. Waliojisajili upigaji kura serikali za mitaa waongezeka na wameshafikia milioni 11. Haya, tupo tayari kupeperusha lugha ya Kiswahili kama ambavyo tumeshajua kwamba Kiswahili tayari ni lugha ambayo itatumika katika SADC, katika nchi za SADC, AU pamoja na EAC. Kwa hiyo sasa hapa wale mabingwa magwiji wa Kiswahili wameeleza kwamba wapo tayari kupeperusha lugha hii ya Kiswahili. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Daily News. Tukienda katika gazeti la Champion linasema kwamba kuelekea Yanga na Pyramids CAF ambayo ni CAF
yaiongezea nguvu Yanga. Molinga Mustafa ruksa kuwavaa Waarabu, sasa Zaira na silaha zote mkononi. Osems huyu ajibu bado kidogo, tulieni mtampenda. Yondani anasema msiogope, wanafungika hao Waarabu. Yondani, ni maneno ya Yondani, anasema msiogope. Mzungu Simba amwandaa Wilka kuwaua Azam. Kakolanya Manula wampasua kichwa Mbelgiji. Habari hizi zote zipo katika gazeti la Champion. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili, upande wa mbele. Upande wa nyuma ambapo wenyewe wanaandikaga habari za kimataifa za michezo, linasema Italia yafuzu Euro mwaka 2020. Matic awindwa vikali na Inter, Ramos ampiku Caslas Hispania. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Champion upande wa nyuma. Tukienda gazeti la Nipashe, linasema Nsuva Kagere vitani Rwanda, Simba kuiteka Kigoma leo. Osems aichambua Mashujaa alivyowatesa kombe la FA, lakini asema hii ni timu. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe upande wa nyuma. Tanzania linasema Stars imeiva. Ndai Ragije asema wapo tayari kuibomoa Rwanda leo. Mayei amtaka Zahera abadili mbinu za vita. Habari hiyo ipo ukurasa wa 22, lakini kuna habari ya kimataifa hapa inasema Amber Rose amwanika mwanae. Habari hiyo ipo ukurasa wa 21, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania upande wa nyuma. Tanzania Daima linasema kwamba Stars kufuta gundu kwa Mavubi, hilo ni swali. Habari hiyo ipo ukurasa wa 19. Papa Molinga safi kuwavaa Pyramids. Habari hiyo ipo pia ukurasa wa 19. Ukurasa wa 19 pia kuna habari nyingine inasema Mtaka anasema RT hakuna mgogoro. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari Leo linasema Stars ivaa Mavubi leo. Nyota Simba wa mkuna Osens, Mtaka ampinga Simbu mgogoro ndani ya RT. Haya, lakini Yanga na Azam wanajipima leo. Habari hiyo ipo kurasa wa 27, na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo. Uhuru tayari nilisoma kwa muda ule, ambapo hapa kuna kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, kwa hiyo imewaibua wasanii Mpoto amwenzi Nyerere kwa vitendo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru michezo upande wa nyuma. Majira napo linasema Stars kutesti mitambo kwa Mavubi leo kuifanyia surprise Sudan. Simba Mashujaa FC dimbani Lake Tanganyika. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira upande wa nyuma. Tukimaliza na gazeti la Mwananchi, linasema Mtaka afichua mazito anguko la riadha. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi upande wa nyuma. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi nahitimisha kwa yale yote yaliyonifikia hapa katika dawati letu la magazeti katika kipindi cha Kumekucha. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea sasa tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha.